kubwa nusu mfukuze huko. Nibaki na huyu kwa sababu huyu ajui anarukaruka. Ya tufukuze tusifukuze. Toka. Toka wewe sio ujui bana. Wacha sasa. Sasa twende mimi na wewe. Anaangalizia unaona? Unaona? Hai, unaona? Hai, ngoja kwanza jamani, unaona? Wewe baba wewe, cheza kwa staili zako. Kana kuangalizia vitu ndugu yangu. Achilia kweli. Wewe umeona? Sasa wewe ili nikukomesha kabisa. Kutoa fitina. Angalia huko na mimi naangalia huko. Tuona taangalizia wapi sasa? Kama nimpeleke mipigo ya maana. Unajua mtu mwingine anasema, "Oh, nilikuwa msikani unika hapo kwa nataka kaje kuweka heshima ili wampe ushindi." Au ndio tukabidi. Tunaenda kwa standing by. Automatic silence ndio hii maana iko hii. Amsha, au ndio tu. Au ndio kalia. Kalia. Achilia. Angalia, amna na kuangalia Unaona kata kona? Hapa naona twende mmoja mmoja. Dawa hapa twende mmoja. Wewe sio kiherehere. Anza. Hebu ngoja nikuoneshe huyu ajui. Anifahamu huyu. Ene bachia twende. Maliza kabisa, shika. Nishike simu. Nani shika simu? Nataka nimuonyeshe kwamba mimi ni nani. Anifahamu. Achilia. Nataka nimuonyeshe mimi ni nani. Mimi ni nani? Achilia baba. Ngoja nataka nimuonyeshe kwamba mimi ni nani? Yani leo nataka nipige funiko hapa mpaka nijue mimi ni nani. Tulia tu, wewe ngoja tutelewana tu. Yesu anataka mashindano. Achia. Wewe. Kama ndaruka nae. Kosa wewe weka nguo vizuri. Meweka nguo yako. Mimi nikagua ni shati. Nguo yako ipo piga. Hata akajaribu kitu hata hivi. Wewe.